Jambo nyote, nina ujumbe mwingine muhimu wa kushiriki nanyi leo. Ninataka kuwaonyesha kuna mtazamo wa kiroho na mtazamo wa kimwili. Nami ninataka kuonyesha kwa maandiko mengi jinsi unavyoweza kuunganisha maoni yote mawili pamoja. Mtazamo wa kiroho na mtazamo wa kimwili, na kisha kufikia mafanikio makubwa na ushindi hapa duniani. Nataka kusoma Marko 5:39-42, ambapo Yesu alifika akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Mtoto akufa, bali amelala. Nao wakamdhihaki. Lakini alipokwisha kuwatoa nje wote, akamchukua baba na mama wa mtoto na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia pale mtoto alipokuwa amelala. Kisha akamshika mkono mtoto na akamwambia, Talitha kumi, maana yake msichana mdogo, na kuambia inuka. Mara yule msichana akainuka, akaanza kutembea, maana alikuwa na umri wa miaka 12. Nao wakashikwa na mshangao mkubwa. Kwa mwili ilikuwa dhahiri kwamba mtoto alikuwa amekufa. Lakini Yesu akaja na kusema, msichana amelala, kwa maneno mengine yu hai. Kwa hiyo nani alikuwa sahihi? Watu hawa wote ambao walidai amekufa kwa sababu ilikuwa ni dhahiri, au Yesu ambaye alisema yu hai? Nani alikuwa sahihi? Na kuambia jibu sasa. Wote wawili walikuwa sahihi. Kwa nini? Kwa sababu umepata muonekano wa kimwili mahali alipokuwa amekufa, na una mtazamo wa kiroho ambapo ilikuwa hai. Na nini kilitokea mwishoni? Mtazamo wa kiroho ulionekana katika mtazamo wa kimwili na akawa hai. Mambo haya mawili ni dhahiri sana katika kifungu chetu kinachofuata, na yametuonyeshwa kwa uwazi sana hapo. Hapa ndipo mfalme wa Shamu alipomkasirikia nabii Elisha, kwa sababu nabii Elisha alishiriki mipango yote ya vita na mfalme wa Israeli. Kwa wale wasiomfahamu hadithi hiyo, nitasoma yote. Tafadhali ambatana nami kwa sababu ni ndefu kidogo, lakini inafaa. Sikiliza hii. Akasema, nendeni mkatazame alipo, ili nitume watu kumchukua. Akaambia, hakika yumo Donati. Kwa hiyo akatuma farasi na magari ya jeshi kubwa huko, nao wakaja usiku na kuzingira jiji hilo. Na mtumishi wa watu wa Mungu alipoamka asubuhi na mapema, akatoka na kuona jeshi limezunguka mji na farasi na magari. Mtumishi wake akamwambia, ole wangu, tufanye nini? Basi akajibu, usiogope, kwani walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Ndipo Bwana akamfumbua macho yule kijana, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Basi Washami walipomshukia Elisha, akamwomba Bwana akasema, nakusihi uwapige watu hawa kwa upofu. Naye akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, hii si njia, wala huu si mji. Nifuateni nami nitawaleta kwa mtu yule ninayemtafuta, lakini atawaongoza mpaka Samaria. Ikawa walipofika Samaria, Elisha akasema, Bwana, yafumbue macho ya watu hawa wapate kuona.
Bwana akafungua macho yao wakaona, na hapo walikuwa ndani ya Samaria. Basi mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, baba yangu, niwaue? Lakini yeye akajibu, usiwaue. Je, utaoa wale uliowachukua mateka kwa upanga wako na upinde wako? Uweke chakula mbele yao wapate kula na kunywa na kumwendea bwana wao. Kisha akawaandalia karamu kubwa, na baada ya kula na kunywa akawaacha waende kwa bwana wao. Then he prepared a great feast for them, and after they ate and drank, he sent them away, and they went to their master. So the bands of Syrian raiders havikuja tena katika nchi ya Israeli. Kulingana na ukweli wa kimwili, nabii hakuwa na nafasi ya kutoroka, lakini ukiangalia hali hiyo hiyo kupitia ukweli wa kiroho, kila kitu kilionekana tofauti kabisa. Unaona, kama unajua mtazamo wa kiroho sana. Miaka mingi iliyopita nilishambuliwa sana na kukosolewa, na ilinikandamiza sana, ilinishusha chini. Ilikuwa kama jiwe zito juu yangu na sikujisikia vizuri. Pulled me down. It was like a heavy stone on me, and I did not feel good about it. Kikanitokea kitu kile nikavamiwa na paka mkubwa ambaye paka huyo nilikuwa napigana naye katika ndoto hiyo. Ikaonekana kwamba nikapigana na huyo paka mkubwa, na hatimaye nikaangusha paka huyo. Ni jambo ambalo aliweza kujionyesha katika hali halisi ya kimwili kwamba niliweza kuangusha paka huyo aina what is actually happening in the spiritual realms, I could fight this wildcat so much more effectively in the physical. I stood up and I did not accept that, and I gained victory. You see, it is so important to see our physical situations we have in front of us, or we are in it, through the spiritual view. In our next situation here, we have 4,000 people who were very hungry and needed food. Mark 8 verse 4 says, katika hali yetu inayofuata hapa tuna watu 4,000 ambao walikuwa na njaa sana na walihitaji chakula. Marko 4:8 nasema, basi wanafunzi wake wakamjibu, mtu awezaje kuwashibisha watu hao kwa mikate hapa nyikani? Yesu na wanafunzi wote wawili walikuwa wakitafuta jibu la kimwili. Wanafunzi walijaribu kupata jibu kupitia uhalisi wa kimwili, lakini hata MC Donald's ilikuwa maili na maili mbali. Na kama kungekuwa na MC Donald angeweza kuagiza hamburger 4,000 au pengine zaidi kama hamburger 1,200, kwa sababu hamburger moja hainyoshi sana. Kwa hivyo ulihitaji hamburgers nyingi, lakini ilikuwa haiwezekani katika ulimwengu wa kimwili. Yesu anaangalia hali hii kupitia uhalisi wa kiroho, na kila kitu kilibadilika. Nakumbuka miaka mingi iliyopita tulipolazimika kutafuta nyumba nyingine, ili tubidi kutoa habari kuhusu mapato yetu, lakini ukweli ni kwamba tunaishi kwa imani. Sasa unajaribu kueleza mara moja kwa wakara kwamba unaishi kwa imani, na kisha uone ni nani atakubali kukodishia nyumba. Hakuna mtu. Ilihitaji muujiza mkubwa tena. Kimwili haikuwezekana, lakini kiroho kila kitu kilionekana tofauti. Na kwa imani tuliunganisha ukweli wa kiroho na ule wa kimwili, na Mungu akafungua mlango. Unaona, muujiza ni ushahidi wa ukweli na hali ya juu. Je, umewahi kuwa katika hali ambayo ulijihisi kuwa mdogo na mnyonge kama panzi? Vema, wale wapelelezi 12 walipopeleleza nchi ya Kanaani walijisikia hivyo kabisa. Nilikusomea Hesabu 13:33. Huko tuliwaona wanaferi, nasi tukijiona kama panzi, ndivyo tulivyokuwa machoni pao. Well, the 12 spies, when they spied out the land of Canaan, felt exactly like that. I read it to you, Numbers 13 verse 33. There we saw the giants
and we were like grasshoppers in our own sight, and so we were in their sight. It's 10 times worse if the giants look at you as a grasshopper too. Much, much worse. It's bad enough if you feel yourself a grasshopper, but the enemy looks at you as a small, tiny little thing. That is not good. Ni mbaya zaidi mara 10 ikiwa majitu wanakutazama kama panzi pia. Hiyo ni mbaya zaidi na mbaya zaidi. Na ni mbaya zaidi vya kutosha ikiwa unajiona kama panzi. Lakini adui anapokutazama kama kitu kidogo na kidogo zaidi, sio nzuri. Mtazamo wa panzi sio kutia moyo sana, wala sio mzuri. Tayari ninahisi wa ajabu ninapohitaji kumtazama mtu, kwa sababu kwa kawaida mimi utazama chini. Ni ajabu kwangu. Sasa fikiria sanamu ya uhuru huko Amerika, urefu wa mita 93 ambayo ni futi 305, na ukasimama mbele ya sanamu hiyo, na sanamu hiyo iko hai. Je, ungejisikiaje? Ungejisikia mdogo, ungejisikia uoga na sana. Katika uhalisia wa panzi hakupaswa kuwa na suluhu kwa haya wapelelezi 12. Lakini Yoshua na Caleb ndio pekee waliofuata uhalisi wa kiroho, na kwa sababu ya hilo walishinda. Kwa nini? Kwa sababu waliunganisha uhalisi wa kiroho na wa kimwili kwa imani. Au kutazama kilichokuwa mbele ya macho yao. Walikitazama kwa macho yao ya kiroho na si ya kimwili, na ndiyo maana walipata ushindi mkubwa. Gideoni pia aliishi katika uhalisi wa panzi, na siku zote aliogopa wa Midiani na kushambuliwa, lakini Mungu anamuona kuwa ni mtu shujaa. Sikiliza hii. Waamuzi 6:12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, we yu shujaa. Roho katika ukweli wa panzi. Kauli hii ni mzaa mtupu. Kwa kweli unamaanisha nini unaposema mtu hodari na wa shujaa? Hii inakera. Sisi ni dhaifu, sisi ni wa kushindwa, sisi ni wenye hasara. Je, unaweza kuona hali hizi mbili za kweli hapa? Mungu anaangalia hali sawa, lakini anatafsiri tofauti kabisa na Gideoni. Mistari 13 inasema, sikiliza hii. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, kwa nini basi haya yote yametupata? Mstari 15 inasema, basi akamwambia, Bwana wangu, nitawaokoaje Israeli? Kwa hakika ukoo wangu ndio ulio dhaifu zaidi katika Manase, na mimi ndiye mdogo zaidi katika nyumba ya baba yangu. Maswali mawili ya kawaida ya Wakristo: ni kwa nini na ni jinsi gani? Kisha anaendelea na kueleza hali yake ya panzi. Anasema, hakika ukoo wangu ndio ulio dhaifu zaidi katika Manase, na mimi ndiye mdogo kabisa katika nyumba ya baba yangu. Verse 15, so he said to him, Oh my Lord, how can I save Israel? You see, the two common questions of Christians are why and how. Then he goes on and explains his grasshopper situation. He says, indeed, my clan is the weakest in Manasseh. Bila shaka Mungu akujua hilo, lakini kwa kushukuru Gideoni sasa anamweleza Mungu Mwenyezi. Natania tu, lakini napata picha. Je, panzi anawezaje kubadili kweli wake? Mimi nakwenda katika kuonyesha hasa jinsi kani ya lifti ni kama ndege. Ndege hupata kasi na kasi zaidi, na kisha inainuka, na wakati ambapo ndege inainua na kuacha ardhi, ni wakati huo kani ya mvuto bado ipo. Lakini kani nyingine na kani ya inayopita kani ya mvuto, je, unaweza kuiona? Ni sawa kabisa na panzi. Panzi anahitaji kupokea mbawa, wakati ambapo panzi ana mbawa na nzi, kila kitu kinabadilika. Mtazamo wake wote, mtazamo unakuwa umebadilika. Sasa atasimama na kuinua na kuona hali nzima.
kwa mtazamo tofauti kabisa. Kwa nini? Kwa sababu alipokea mbawa. Ngoja nikwambie kitu. Katika Kristo wewe sio panzi tena. Katika Kristo wewe ni mwanaume na mwanamke mwenye ushujaa mkuu. Katika Kristo wewe ni mshindi. Katika Kristo wewe ni mshindi na mwenye mshindi, na una mbawa na unaweza kuruka. Wewe ni mtu hodari katika Kristo. Na hii hufanya tofauti nzima, lakini inahitaji kuunganisha ukweli wa kiroho na ukweli wa kimwili kwa imani. Na matokeo yalikuwa ni nini? Gideoni alipata ushindi mkubwa. Sasa katika mfano wetu unaofuata tunaye mfalme wa Ashuru ambaye alikuwa na nguvu zaidi, anataka kumshambulia Hezekia. Hezekia alikuwa kama panzi, lakini jambo la kushangaza sasa hapa ni kwamba Hezekia alikuwa panzi mwenye mtazamo sahihi, na tunaweza kujifunza mengi kutoka kwake. Anawezaje kusema hivyo ndani? Anawezaje kusema hivyo katika kimwili? Huo ulikuwa upuuzi mtupu. Haikuwa kweli. You are a victor. You have wings and you can fly. You are a mighty person in Christ. And this makes the whole difference. But you need to connect the spiritual reality with the physical reality by faith. And what was the result? Gideon had a great victory. Now in our next example, we have king of Assyria who was much stronger, wants to attack Hezekiah. Hezekiah was like a grasshopper. But the amazing thing now here is Hezekiah was a grasshopper with the right view. And we will be able to learn so much from him. Hakuona magari ya moto kama Elisha alivyoona. Kwa nini Hezekia alikuwa na uhakika na angeweza kusema pamoja naye? Ni mkono wa nyama, lakini pamoja nasi yuko Bwana Mungu wetu anayetusaidia na kupigania vita vyetu. Alimwamini Mungu tu. Alimwamini Mungu tu sababu na siri kwa nini aliweza kuona ukweli wa kiroho umefunuliwa ndani. Sura 61:21. Sikilizeni neno hili. Ili kumtafuta Mungu alifanya hivyo kwa moyo wake wote, basi akafanikiwa. Sasa hiki ndicho kichocheo sawa tulicho nacho sisi wenyewe pia. Na kisha ukweli wa kiroho ulikaa ndani ya mwili. Sikiliza nini matokeo ya mwisho ya yote haya. Mlango 32:21. Kisha Mwenyezi Mungu akatuma malaika, naye akamkata kila shujaa mkuu na jemedari katika kambi ya falme ya Waashuru. Basi akarudi katika nchi yake akiwa na aibu. Naye alipokuwa ameingia ndani ya hekalu la Mungu wake, baadhi ya wazao wake wakampiga kwa upanga humo. Mungu alibadilisha hali nzima. Kwa nini? Kwa sababu Hezekia alimtegemea Mungu. Aliunganisha uhalisi wa kiroho na kimwili na akaishi katika ushindi mkubwa wenye nguvu. Sasa nataka nikupe changamoto. Ukiangalia kwenye kioo unaona nini? Unaona panzi au unamuona mtu shujaa au unamuona mwanamke shujaa au unaona nini? Watu walipomuona mwanamke tasa katika Sara, Mungu alimuona mama wa mataifa yote. Watu walipomuona Daudi kijana mchungaji maskini, Mungu alimuona mfalme mkuu wa Israeli. Watu walipomuona Yusufu mfungwa maskini, Mungu alimuona mtumishi mwenye nguvu wa Misri. Kwa hiyo usijali kile watu wanachoona ndani yako. Mungu ana mpango kamili kwa ajili yako, na anaona kitu chenye nguvu na cha ajabu ndani yako ambacho tayari huwezi kukiona kwa sasa. Why? Because Hezekiah trusted God. He connected the spiritual reality with the physical and ended up in a huge, mighty victory. Now, I want to challenge you. If you look into the mirror, what do you see? Do you see a grasshopper? Or do you see a mighty man of valor? Or do you see a mighty woman of valor? What do you see? You see, when people saw a barren woman in Sarah, God saw the mother of all nations.
When people saw a poor young shepherd in David, God saw a mighty king of Israel. When people saw a poor prisoner in Joseph, God saw a powerful minister of Egypt. Sasa nataka nikupe mfano wa vitendo sana jinsi ambavyo nimeunganisha mtazamo wa kiroho na ukweli ulio katika mwili. Miezi michache iliyopita nilikuwa na ndoto ya kushangaza. Ilikuwa ndoto yangu ya ajabu sana ambayo nimewahi kuota katika maisha yangu yote. Katika ndoto hiyo nilikuwa nimelala juu ya madhabahu na karibu yangu alikuwa mtu wa Mungu ambaye ninamjua. Alisimama umbali wa mita 2.5 juu yangu kushoto. Na sote wawili tulikuwa tukingoja kuona nini kinatokea. Tulitarajia kukutana kwa ajabu na Mungu. Na kisha tulipokuwa tukingoja, ghafla upepo wa Mungu ukawa na nguvu sana, zaidi na zaidi, kuwa na nguvu zaidi na zaidi. Ilikuwa inaonekana mazingira yote yalijawa na uwepo wa Mungu. Na kisha nilihisi kama mawimbi ya umeme yakipita kwenye mwili wangu wote, na kutoka kichwani hadi vidoleni. Na mawimbi haya yaliongezeka kwa nguvu zaidi na zaidi na kwa kasi, na kisha yakawa na nguvu sana na kwamba nilianza kuyasikia kwa sauti. Na ilikuwa kama mapigo yakipita kwenye mwili wangu, kama mapigo ya nguvu. Unaweza kufikiria vizuri kwamba lazima kuwa chungu, lakini kwa kweli haikuwa hivyo. Ilionekana kama kwamba ilikuwa kuna pendezesa sana. Na mawimbi haya yalipopita katika mwili wangu wote, nilikuwa nafungua jicho langu la kushoto au kulia, sikumbuki. Nilifungua moja kidogo ili kuona jinsi anga inavyofanana. Na kwa wakati huo niliweza kuona mawingu yakitengana na jua lilipita na kunimulikia moja kwa moja. Nilifumbua macho kidogo tu ili kwa nje usijue nimefumbua macho, lakini nilitaka kujua jinsi gani inaonekana. Na baada ya hii niliamka. And it was, you could think, well, that must have been painful, but actually it wasn't. It felt like it was really pleasant. And as these waves went through my whole body, I was opening my left eye or my right, I can't remember. I opened one a little bit just to see how the sky looked like. And in that moment, I could see the clouds separated and the sun just came through and shone directly upon me. I only opened my eyes just a little bit so that from the outside you would know I had my eyes opened. But I wanted to know how it looked like. And after this, I woke up. I was absolutely astonished. It was a mind-blowing, amazing dream. And I began to ask God, what does that mean? What do you want to say to me through this dream? And then I realized later on that I need to do now something by faith. Because when I got up, everything was exactly the same. I didn't feel any anointing or any presence of God. Everything was totally ordinary and the same. Nilishangaa kabisa, ilikuwa ndoto ya kustaajabisha. Nikaanza kumuuliza Mungu, maana yake nini? Unataka kuniambia nini kupitia ndoto hii? Na kisha nikagundua baadaye kwamba ninahitajika kuamsha sasa kitu kwa imani. Kwa sababu nilipoamka kila kitu kilikuwa sawa. Sikuhisi upako wowote au uwepo wowote wa Mungu. Kila kitu kilikuwa cha kawaida kabisa na sawa. Lakini sasa nimeanza kuamsha ndoto.
niliyopitia katika ndoto hii, ambayo ni ukweli wa kiroho. Niliunganisha haya sasa na ukweli wa kimwili kwa imani, na nilipofanya hivyo nilitenga ukweli huu, ubatizo wa kiroho na moto. Nilikubali tu na kusema, Bwana, ninaichukua, ninayo, ninashukuru kwa hili. Na kisha nikaanza kuhisi upako mpya kweli juu ya maisha yangu kama sijawahi hapo awali. Najua ni nini pia kilikuwa cha kushangaza kabisa. Yule mtu wa Mungu aliyesimama karibu yangu aliota ndoto ile ile usiku ule ule. Aliona nikiwa madhabahuni, aliliona tukio zima kwa mtazamo wake. Kwa hiyo aliweka pia kuona zaidi ya hayo. Sio madhabahu tu, aliweza kuona kwamba kulikuwa na wengine karibu. Kulikuwa na mkutano mzima wa kanisa, na ulikuwa wa kushangaza kabisa. Na hii ndiyo ninalotaka uondoe. Unahitaji kuunganisha mtazamo wa kiroho na kimwili. Nataka nikupe mfano mwingine. Miezi michache iliyopita ilikuwa na hali ngumu sana barani Afrika kanisani, na hatukujua suluhisho lilikuwa ni nini. Hatukujua jinsi ya kupata jibu. Hatukujua la kufanya. Kikundi cha maombi kiliniambia ninahitaji kufanya vita vya kiroho. Kisha nikampigia simu mtu muhimu wa Mungu ambaye pia alihusika katika hili. Nikasali naye kupitia simu. Na kisha nilipokuwa nikiomba kwa simu, nilimwomba Mungu awaachilie malaika katika hali hii. Kuachilia malaika wengi kutatua tatizo hili. Nilipoomba hivi, yule mtu mwingine, mtu wa Mungu upande wa pili wa simu, aliona ni malaika wangapi mara moja walienda kushughulikia kesi hii. Na kisha tulimaliza maombi saa 6. Saa 8 hivi baadaye nilisikia hali nzima imebadilika. Nilishangaa. Mungu aliwatuma malaika na wakabadilisha hali hii. Suluhisho lilikuja, na tunaweza kuona mtu aliyebadilika. Mwanaume mmoja ndiye alikuwa tatizo kuu. Alibadilika kabisa, na kila kitu kilikuwa kama hakukuwa na shida. Nataka kutia moyo katika siku hizi tunazoishi. Tunahitaji kuamsha ahadi kwa imani. Imani ya Kikristo inatenda kazi kwa imani. Kila kitu kinategemea imani. Na kwa kile nataka kuhimiza, usitazama kila kitu kwa macho ya kimwili, bali kuona na kukitumia kwa macho ya rohoni. Mungu akubariki. God sent the angels and they changed the situation. The solution came to our knowledge. We could see a changed man. There was the man who was the main problem just literally changed, and everything was like we didn't have a problem. I want to encourage you in these days we are living, especially to activate promises by faith. The Christian faith operates by faith. Everything is based on faith. And I really want to encourage you to not look at everything with your own fleshly eyes, but to see and use the spiritual eyes. May God bless you.